Jana nimesikia watu wengine wameitwa wakaambiwa wasikanyange hii mkutano yako. Wakaambiwa utanyang'anywa atambaka bodyguard. Naibu wa rais, sisi si watu wa kutisho. Ati unaitwa ofisi, ati usiende hapa ama usiende pale. Naibu wa rais, hizo vitisho ni za zamani. Pale tunaelekea ndio iko karibu kushinda pale tumetoka. Ama si hiyo? Kwani election ni miezi ngapi? Alafu unatisho saa ile karibu unaona. Siasa ya Kenya, lazima tuangalie vile siasa ya Kenya naendeshwa. Nataka niambie nyinyi wa Masai ya kwamba nimesikia kwamba sasa tuna deputy president hapa. Atakuwa president hapa. Mnataka kufuata kwenda Kibera kwenda kutafuta president? Sisi tusimame na huyu na tufanye kazi na huyu, hatuwezi kwenda kusukumana na wale watu ya Kibera. Mnasikia? Mambo ya mawe hatuwezi sisi. Sisi wa Masai ni watu ya amani. Tunajua amani ni amani. Tukae kwa amani, tusiende kwa mawe. Jambo la pili, wale watu ambayo wamesanyika kule Nairobi, ambayo nasemekana mtoto ya minister, mtoto ya president na nani wamesanyika kwa sababu wataki mtu ya kiwango ya chini kwa president. Wanasuia deputy president asiwe president kwa sababu amesaliwa na mzee ya shamba. Na unajua huyu akifanywa hivyo, hata nyinyi wale wenu ambayo watasaa watafanywe vile vile. Mimi naomba nyinyi ya kwamba leo tukatae mambo ya tuluma ya kusemekana ya kwamba lazima mtoto yule ambaye amelelewa state house ndiye atakuwa president. Leo tunataka yule lelelewa katika shamba na alitembea bila piatu iwe pamoja na sisi. Na tusirudi nyuma, tusimame kikamilifu. Jana tulipatiwa vitisho ya kwamba kutakuwa na shida, but you had refused to buy the fear and intimidation. Asanteni, inajua hii safari ya kwenda si rahisi. Kutakuwa na matatizo na vitisho, lakini mumekataa. For record, Mheshimiwa Ngeno, sisi si wageni Kilgoris. Na hii wananchi si wageni Kilgoris. Anayageti lomone nako, emiralo lomeni Kilgoris? Kwa hivyo hakuna mgeni. Kwa hivyo nataka kusema Your Excellency karibu. Na nataka pia kuchukua nafasi kutaka kusema asanteni watu wa Kilgoris kwa kuendelea kuombea naibu wa rais maombi, kwa sababu mnajua safari si rahisi. Lakini kwa sababu ya maombi yenu na Wakenya wengine, Mungu ameendelea kumsaidia. Na ndiye maana amefika umbali huu. Kwa hivyo naibu wa rais, wananchi wanasema wako na wewe. Mambo ya UDA. Hiyo ndio chama tunasimamia, sio hapa Kilgoris peke yake, hata pande ile ya Narok. Na sisi tuko ndani ya UDA mea kwa mea. Pengine watu wengine napiga piga mdomo tu kusema ama yuko watu wengine naenda. Usibabaike. Wanaume watakuja kukanyangana kwa ile kiti mulisema. Na ni mzuri sana. Ah, watu wanatafuta viti. Nani bado ingia uongozi? Kama ni mambo ya wabunge, nani hapana iko record ya kasi yake? Si hata mna Google tu CDF huyu alipeleka namna gani? Huyu alipeleka namna gani? Huyu ni namba ngapi? Si unaanza kueliminate watu hapo. Alafu Mheshimiwa Soipan, mnajua pia ile kazi amefanya. Nataka tu kuambia hao watu, hakuna kiti ya kupewa mpaka mkanyangane. Kwa sababu ya hiyo ujasiri wangu yenye huwa mimi nasemanga mimi ni mjasiri, ndio manake nimekuja bamba tu bamba kuchukua hii mic ili kutangaza msimamo yangu mchana ya Mungu. Mzee Siangai,
Mimi bwana Saitai amesema kwamba alikuwa nakumbuka nikiwa samani chairman ya ODM, lakini sio hivyo. Mimi nimekuwa organizing secretary wa ODM kwa hii miaka yote mpaka juzi. Mezi siangai. Sasa siku ya leo nilikuwa nimeeleza watu ambao tumekuja na wao kwamba mimi sio mtu mdogo mwenye nenasa ku defect tu na kusema ati naenda kwa Ruto. Mimi nikikuja kwa Ruto lazima dunia na Kenya mzima ijue kwamba nime defect na mimi ni mtu wa UDA na sitetembeki na sijakuja peke yangu na nesifu jina la Mungu kwa sababu wakati mheshimiwa Ruto alikuweko ODM haki ya Mungu ni baadhi ya watu ambao wamenifanya mimi niingie ODM kwa sababu gani? Mheshimiwa Ruto akipata tu nafasi kidogo at least anafanya jambo yenye inagusa mwananchi ya kawaida.